Tiba ya vidonda vya tumbo ni ndizi. Naam, ndizi. Ndizi zilizoiva na hata ambazo hazijaiva zote ni nzuri kwa ajili ya kudhibiti vidonda vya tumbo. Kuna aina maalum ya muunganiko wa vimengenya vilivyomo kwenye ndizi ambavyo huzuia kuongezeka au kuzaliana kwa bakteria wa vidonda vya tumbo wa H. pylori. Ndizi pia huulinda mfumo wa kuta za tumbo kwa kuiondoa asidi iliyozidi tumboni na hivyo kusaidia kuondoa uvimbe au vidonda tumboni, pia kuongeza nguvu ya ukuta wa tumbo. Ili kutibu vidonda vya tumbo, kula ndizi, walau ndizi tatu zilizoiva kwa siku moja. Kwamba kila siku jitahidi ule ndizi tatu za kuiva, au menya ndizi mbili au tatu na ukate katika vipande vidogo vidogo vyembamba na uanike juani mpaka vikauke kabisa, kisha saga hivyo vipande ili kupata unga unga wake, na huo unga utumie kuchanganya vijiko vikubwa viwili vya unga huu na kijiko kikubwa kimoja cha asali, na uwe unalamba huo mchanganyiko. Lamba mara tatu kwa siku. Ndani ya wiki mbili utapata nafuu kubwa ya changamoto ya vidonda vya tumbo. Chukua ndizi ya kuiva ambayo haijaiva sana, imeiva lakini kata vipande vidogo vidogo kama slice hivi, alafu anika juani mpaka vikauke. Saga, pata unga wake. Unga huo uwe unachukua unga vijiko vikubwa viwili, unga wa ndizi ambao imekaushwa, na kijiko kimoja kikubwa cha asali. Changanya, uwe unalamba mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Fanya kwa muda wa wiki mbili, changamoto ya vidonda vya tumbo itakwenda kupungua ama kuisha kabisa. Wakati wote huo, jiweke mbali na kula vyakula ambavyo huongeza changamoto ya vidonda vya tumbo.